Mazoezi hujenga afya, lakini pia huleta mmoja na ushirikiano. Vile vile, mazoezi yanaweza kuwa ni moja ya chachu katika kudumisha amani. Hayo yamesemwa na Mwalimu Abasi Abedi, ambaye ndo mwalimu mkuu wa afya na uchumi Jogging Sports Club, alipokuwa akiwaelezea wanafunzi wake au wana mazoezi wa afya na uchumi. Bwana Abasi anaongea. Na hii inatapicha kwamba tuko tayari hata kwa mashindano yote. Sasa kama sisi jinsia kiume tuko tayari, inabidi hawa sasa jinsia kike na yao lazima tuwasapoti, tuwape moyo na tuwape mbinu ambayo sisi tunazitumia, tuwape mbinu ambayo sisi tunazitumia, sio wachoe bara mzee. Mpaka mimi nimefikia hapa, kuna moja mbili tatu, aidha katika ulaji, aidha katika muda wa kupumzika, kwa sababu nayo yani kuchelewa kulala yenyewe nayo inasababisha hata ukimbiaji usiwe ule mzuri, kwa sababu unakimbia huku umechoka, si ndio? Lakini ukilala mapema hapisti kidogo, unaamka una nguvu zako na hata kiakili kidogo unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo tuwape mbinu hizo jamani, sawa? Kwa hiyo mimi jamani, sio mwongo sana, lakini nakushukuru sana, nakushukuru sana dada, mmekimbia safi, muda ambao mwalimu alikuwa anahitaji imefika vizuri. Na nyinyi mmetusapoti, tunashukuru vile vile kwa hamasa yenu, na tuendelee hivyo hivyo.